Mimi ni Edwin Omondi, mwenyekiti wa halmashauri ya shule ya Olmoran High School. Bweni ambalo tumefungua siku ya leo ni bweni la vijana wavulana ambalo litatusaidia sana kwa sababu vijana wengi wamekuwa na changamoto ya kuishi kule trading center, na wakati wako huko usalama wao unakuwa hatarini. Kwa hivyo tulifanya juu chini haraka haraka ili tuwe na bweni hili, at least tuweze kuweka vijana wachache hapa ili wasiwe na hiyo changamoto ya kusumbuliwa kule trading center, hasa wale ambao ni wa jamii za ufugaji na jamii ambazo zinaishi mbali na shule hii. Kwa sababu wanafunzi wengi katika shule hii ya Olmoran, wengine wanatoka hata kilomita 50 ili wafike shule. So tukaona ni vizuri tuanzishe bweni hilo ili wawe wakilala, wapunguze uchovu na vile vile wapunguze hatari zilizoko wakielekea manyumbani. Kwa wakati huu changamoto ambayo wazazi wanapitia ni ukosefu wa mapato. Wengi wao walikuwa wanategemea kilimo, mashamba yao yalilishwa. Kwa hivyo yale mavuno ambayo walikuwa wanatarajia wakati huu ili waweze kulipa karo ya shule mwaka huu ni kama haitapatikana. Hata hivyo wanaanza kurudi mmoja mmoja, na tunatumai ya kwamba hiyo changamoto ya ukosefu wa mapato utabadilika. Changamoto ya pili, kama vile tumesema hapo awali, ni ukosefu wa usalama. Kwa hivyo wengi wamehama, wengine wanaishi kwenye makao ambayo wamepewa na makanisa, wengine wamehamia kwa majirani, lakini natumai ya kwamba serikali ikifanya juu chini usalama urudi kama kawaida, wataweza kurudi makwao ili waendelee na shughuli zao za kawaida. Ni kweli, kwa sababu faida kubwa sana ambayo bweni hili litachangia ni kusaidia hasa jamii ya wafugaji. Moso, kwa sababu kule kwao wengi wanahamahama kutoka hapa na pale. So faida ambayo tunaona itakuwa hapa Olmoran, tungependa pia kutilia mkazo ama kuomba serikali ifikirie jambo hilo kwa shule ambazo ni jirani. Tuko na Save, tuko na Gedhima, tuko na zingine upande ule wa Rumuruti. Ikiwa mabweni yanaweza kujengwa kwenye mashule hayo, bila shaka hawa watoto wa wafugaji wataweza kushughulikia masomo yao kwa njia inayofaa. I am John Kimathi, principal Olmoran High School, na tumefurahi sana kwa hii mlandi ya boys dormitory na teachers houses. Ni mlandi imekuja sababu vijana wetu after Olmoran crashes walikosa mahali ya kulala, wakavurushwa Olmoran township. Vile walikuja shule wamekuwa kilala kwa darasa kuanzia mwezi wa Oktoba. Dipo tukashikana na the Nobility Project USA with support from the government of Kenya, Ministry of Education, the RMI Fund. Kwa haraka tukaweza kujenga bweni la vijana 240 na nyumba za walimu. Hivi sasa tunajua vijana wataweza kulala kwa dom. Ni vijana wametoka kwa jamii za kuhamahama, na wengine nyumba zao zilichomwa. Kwa sasa watakuwa wanaweza kusoma vizuri ndani la shule. Kuanzia mwezi wa September pale mwanzo tukawa na crashes in Olmoran, na dipo vijana wazazi wakahama, vijana wakachidwa wataishi wapi. Wengine wakavurushwa huko Olmoran Township, ndio wakakuja kwa principal angeweza tu kupata darasa, na hapo ndio wamekuwa kilala. Lakini kwa sasa tumepata hiyo udhamini kutoka the Nobility Project na serikali ya Kenya, the RMI Project, the RMI Fund, tukaweza kuwajengea bweni 240 students, na hizi teachers houses ndio wakuwe wanaangalia usiku. Kwa sasa tuko na vijana about 100 wenye hawajaweza kurudi kwa shule.
lakini sababu ya kukosa mahali pa kukaa. Vile sasa tumemaliza, wataweza kuingia kwa dormitory na masomo yao yataendelea, duweze kumaliza mpaka form 4 na kuendelea university na other colleges. Kwa sasa tangu waingie, hatujaweza kucharge increase school fees sababu walikuwa discourages. Hiyo ndio changamoto imekuwa kubwa kuwa sustain in school na day school, though tumepata usaidizi kidogo kutoka kwa wafadhili kama the county government, kama Olmoran Catholic Church, wametusaidia chakula kidogo. That is how we have been able to sustain the students. Jina langu ni Charles Nyakundi na mimi ni mkurugenzi wa elimu hapa gatuzi ya Laikipia. Bweni hili limejengwa kwa msaada wa wafadhili na wizara ya elimu ili kuweza kuwapatia vijana mazingira bora ya kusoma. Mazingira bora kwa njia ya kwamba watakuwa na muda wa kutosha na usalama wa kutosha. Wale ambao kidogo ni wa kufuga na kuhama wako katika gatuzi ndogo ya Laikipia ya kaskazini. Na sisi changamoto kubwa vile kwa sababu bado wao hufika kwa shule kusoma. Lakini kuna mpango wa chakula kupitia serikali kuu ya kuwapatia hawa ambao uhama na kurudi ili waweze kusoma.